Watu tisa akiwemo dereva wa matatu wameaga dunia kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha matatu ya abiria na lori katika eneo la Koguta, eneo bunge la Londiani, kaunti ya Kericho. Mwanahabari Clement Masombo anatufungulia jamvi la KTN leo kwa taarifa hiyo ya kuhuzunisha. Tisa hao waliaga katika eneo la Koguta kwenye barabara kuu ya Londiani kwenda Kisumu. Ajali hiyo iliyotokea Jumanne dhuhuri ilihusisha matatu ya kubeba abiria na lori. Njia hii irekebishwe, tumesikia inawekwa budget kila wakati na tumekuwa tukishangaa. Hapa hakuna bumps na hilo malori zinatoka huku juu ikikuja na mbio sana zikiteremka huku chini. Tunaumia sana sasa sisi hata kama wenye wanapita hapa ama wenye nini watu wa magari ndogo ndogo. Kulingana na taarifa ya polisi na walioshuhudia, dereva wa lori alikuwa anaendesha lori kwa mwendo wa kasi na kugongana na gari hilo la abiria alipojaribu kukwepa mashimo yaliyo barabarani na kusababisha maafa ya wanawake wanne na wanaume watano akiwemo dereva wa matatu. Nikasikia lori imekuja na nguvu. Sasa hii Nissan, mwenye dereva mwenye alikuwa anaendesha Nissan, akasema guy huyu mwenye lori anataka kutua aje. Tulikuwa nafuata hiyo lori, ilikuwa inakuja na mbio sana. Sasa hiyo lori alikuwa anajaribu kuweka hizo mashimo na kumbe alisharusha control. Matatu hiyo ilikuwa inaelekea upande wa Kisumu. Mwezi Julai mwaka uliopita, watu 52 walipoteza uhai baada ya lori kupoteza mwelekeo na kugonga wachuuzi waliokuwa kando ya barabara katika eneo la Londiani. Clement Masombo, KTN News. Tunawapa pole ambao wamefikwa na msiba huu wa mwendo wa mchana.